Dua wakati wa kumfunga macho maiti, Allahumma ighfir li fulan warfa' darajatahu fil mahdiyin wakhlufhu fi 'aqibihi fil ghabirin واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Ewe Allah, msamehe fulani utataja jina lake na inyanyue daraja yake na walioongoka, na weka badala yake kwa waliobaki, na tusamehe sisi na yeye. Ewe Mola mlezi wa walimwengu wote, na umkunjulie yeye katika kaburi lake na umtilie nuru ndani yake.